Ugiwao nawaite waje. Waje. Ugiwao nawaite waje. Waje. Odi kilingeni. Kilingeni odi. Karibu karibu. Kwema jamani. Kwema. Najua umetoka mbali. Ndio tatizo lenu ulishalijua. Mtu wako akati mimba. Ulishalijua tatizo lako. Naambia nataka nikusaidie nini? Ah ndio hivyo hivyo mganga. Mimba tatu zimetoka. Nimejua. Hayemite ni bami. Hiyo ipo gudio, ipo gudio. Sikia kijana. Mtu wako mimba zaka zinatoka. Hata tatizo ulishalijua. Wewe itabidi uende umwache mkeo. Eh? Eh, umwache mkeo. Unakuna nini? Nielewa. Baada wiki mbili mke wangu atakuja kumchukua. Ah, mimi siwezi mke wangu nampenda sana mimi. Sina tepigo zangu nitakuzikua. Ah, mimi sibaki. Kwa tulia chula eh. Sibaki. Tulia. Naongea na mume wako. Chula eh. Wewe deta, mke wangu mwache. Siwezi kuenda mimi mke wangu nampenda sana. Mbona tepigo sio wewe? Kichange kama vipi? Kichange mke wako mwache. Wewe. Mwangu. Wewe tulia chula wewe na nitakupiga mabapa hapa sasa. Mwangu mwangu sogea huko. Sogea huko. Sogea huko wewe. Nitakupiga nyuto. Nitakupiga nyuto kichwa. Sichanganye. Tulia wewe. Icheke nje. Icheke nje. Icheke nje. Hamna kicheke nje. Bang. Vipi sasa unanitia mwanangu? Tazikuana sasa. Oya mimi mwenyewe nataka hiyo. Basi aishi kama mimi. Kolabo. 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 Mr.